نجمو. نعم. كاني تشوكولي مجاني أشاي باسو ماني بيو. Unga kwa majani ya chai. Aina gani majani ya chai? Asante bonge la chai. Bonge la chai. Kake, kake, kake. Wambaje? Nanchongo, nanchongo. Una mchongo? Lau. Eh, pinda, pinda, pinda. Pinda. Kunywa. Ongelea chai kake. Halo. Tuonane, tuonane kwa kachara. Niko bize, niko bize. Fanya tuonane kwa kachara, kuna mchongo. Kuna mchongo. Naja kwikwili kwikwili. Kuna chai. Ija intamu. Bonge la chai. Awesome Herbal Tea sasa unapatikana Tanzania nzima kwa mahitaji ya jumla na rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0773124565 na 0777436393. Awesome Herbal Tea ni bonge la chai.